Karibu katika lecture number 4 ya C++ programming. Tutaangalia kuhusu flow of control. Flow of control ni namna ambavyo program ikaweza kurun. Program inapokuwa ina run kwa namna tatu. Ima ikawa ni sequence order au selective order au repetition order. Tunapozungumzia program inapokuwa inafanya kazi au program inapokuwa ina run, ima irani katika namna mojawapo katika hizi tatu. Kwa haraka tukiangalia hii sequence inafuata order kutoka juu kwenda chini. Haikutani na decision yoyote, yani program inapokuwa ina run haikutani sehemu ikaweza kufanya chaguzi, ima ifanye kitu fulani au ifanye kitu fulani. Haikutani na mazingira ya kuchagua kitu. Yenyewe inaanza moja kwa moja kutoka juu kwenda chini. Kwa mfano, tukisema tuna variable inaitwa a na b pamoja na variable inaitwa c. Hizi ni variable ambazo tumezideclare, tukaja tukaziinitialize. Yani a ni sawa sawa na 10, b ni sawa sawa na 20, c ni sawa sawa na a and b. Then display c. Manake unaona imeenda katika sequence, haijakutana na chaguzi yoyote. Lakini tunapozungumzia selective program inapokuwa ina run katika machaguzi. Selective manake inafanya selection. Program inachagua ichague nini na iache nini. Kwa mfano, nina variable inaitwa a ni sawa sawa na 10, b ni sawa sawa na 20. Of course hapo nimedeclare na nimefanya initialization. Kisha nikaja nikajiuliza, je, a ni greater than b? Kama ndio basi a ni greater, na kama sio basi b ni greater. So program ikikutana na mazingira kama haya, manake ima iseme kimoja katika haya, kwamba ima a ikawa ni greater au b ikawa ni greater. Kitendo hichi tutasema program imerun katika mfumo wa selection. Inachagua katika chaguzi moja, sio zote, haiwezi kachagua zote. Manake a kama ni greater basi sema greater, lakini kama a ikiwa smaller basi sema b ni greater. So manake program itachagua ima iseme kipi ni greater, kipi ni smaller. Kitendo hichi tunaita ni selective. Kwenye selective, kwenye programming kule inatumika statement inaitwa if statement kwa ajili ya kupima pande mbili, ipi ambayo kwamba ita return true na ipi ita return false. Namna ambayo ni ya mwisho ambayo program inaweza ikarun ni repetition. Repetition ni kitendo cha kujirudia kitu, kinajirudia zaidi ya mara moja, kinajirudia. Kwa mfano, nimedeclare variable yangu inaitwa a ni sawa sawa na 1. Of course, nikaja sasa nikasema ikiwa a ni less than 10. Of course, a ni less than 10 kwa sababu a ni 1, ni less than 10. Ikiwa ni kweli, then a ni sawa sawa na a plus 1. Yani a ni sawa sawa na a jumlisha 1, lakini itaenda mpaka itapoikaribia 10. Manake itakuwa inajirudia program. A kwa itakuwa 1, itakuwa 2, itakuwa 3, itakuwa 4 mpaka itapofika 9 na program itastop. Repetition ni namna ambayo program ina run katika mfumo wa kujirudia mpaka pale condition itapokuwa false. So katika video inayofuata tutakuja kuangalia kipengele cha kwanza cha sequence, kwamba katika hii flow of control program inapokuwa ina run tutaanza na kipengele cha sequence.